ukiangalia bajeti ambayo tumekuwa nayo katika kaunti ya Homa Bay, walikadiria kwamba watakuwa na bilioni 8.5. Katika hii bilioni 8.5, karibu shilingi milioni 1.91 itakuwa ni kutoka katika county on source revenue. Hivyo basi inamaanisha kwamba county on source revenue iko na juhudi, iko na shughuli ya kufanya kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya kuboresha uchumi wa county hii. Kuna sekta muhimu ambazo zimechangia sana kufanikisha juhudi hiyo katika hii county. Ukiangalia mwaka uliopita ama miaka mingine iliyopita nyuma, unapata kwamba sekta ya kilimo imekuwa katika kipaumbele kuboresha uchumi wa nchi. Katika kilimo wamekuwa wakifanya na mazao, mahindi, mtama, hata viazi vitamu. Lakini wanaifanya katika kiwango cha chini. Hivyo basi haijaweza kutimiza malengo ya kuzalisha chakula ya kutosha. Hivyo basi kuna njia na mbinu za kuboresha hiyo, kuhakikisha kwamba inachangia zaidi. Wanaweza kuifanya katika kiwango kikubwa, large scale, kuboresha hiyo. Alafu tena kuna sekta ya uvuvi ambayo sana ukiangalia Homa Bay jinsi ilivyo, imezingirwa sana na visiwa, na hata kuna Lake Victoria ambayo huchangia sana katika mambo ya uvuvi. Uvuvi haujakuwa katika kiwango inayohitajika kwa sababu unaangalia iko na potential, lakini hawajaweza kutap into that potential. So ndio wanufaishe hiyo juhudi, watahakikisha kwamba wameboresha maisha ya wakazi kwa kuleta sera ama policies kuimprove, wanunue net, mashua kwa wavuvi. Alafu kuna mizozo pia inayotokana baina ya Kenya na nchi jirani kama Uganda na Tanzania. Watatue hiyo mizozo ili tuwe na mandhari mazuri ya kufanya uvuvi. Kuna sekta nyingine pia ambayo wame neglect for some time, inaitwa manufacturing ama sekta ya viwanda. Hakuna hata kiwanda kimoja ambacho kinaweza kusaidia wakazi wa Homa Bay wakitoa samaki. Hakuna kiwanda ambacho kinaweza kuwasaidia. Hivyo basi kuna haja ya kuleta viwanda, washirikiane na mashirika mbalimbali ili kuleta katika Homa Bay County viwanda vingi vitakavyoboresha manufacturing katika hii county. Kuna pia sekta ya utalii. Kuna hizo visiwa ambavyo nimesema, ukiangalia mandhari ya Homa Bay unaweza ilinganisha na ile ya Mombasa kwa sababu imezingirwa na visiwa. Kuna haja pia kuhakikisha kwamba tunanawirisha viwanda visiwa hivyo ili kuleta watu wengi watalii.